ndugu wa Tanzania, mbele yenu kwa majina naitwa Bonifasi, ni mchambuzi wa mambo ya uchumi na siasa, ingawa ni mchumi by profession. Kulingana na mambo yanayoendelea katika nchi yetu, swala la uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2015, kiukweli kuna kitu kimoja sana nataka niwaambie Watanzania. Imefika wakati Watanzania tuelewe ni mtu gani tunamhitaji kwa sasa. Kiukweli upinzani una nguvu, chama kilichoko madarakani kina nguvu, na mmoja kati yao ana chansi ya kuwa rais wa nchi hii. Lakini kitu ambacho nataka niwasisitize Watanzania ni kwamba tufike mahali tutambue kuwa sio kila mtu anaweza kuwa rais wa nchi hii. Hata mimi mwenyewe hapa natamani kuwa rais wa nchi hii, lakini sina uwezo. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, mtu tunayemhitaji katika taifa letu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza, na sio mtu ambaye mwenye pesa zake, sio mtu ambaye anatoka kwenye kabila kubwa, sio mtu ambaye anatoka katika dini fulani. Tunamhitaji mtu mwenye wa